Kwanza hii kesi ni mauaji. Kesi ni ya mauaji na mauaji yenyewe yanavyotokea kiukweli hatokei katika njia ya kawaida. Na ndio maana mpaka imepelekea sisi tuje hapa. Kwa sababu kwanza tumeanza kupata hofu. Kuna vitu ambavyo tunaviona kiukweli vinatutisha sana. Kwa hiyo sisi tunaomba vitu viwili kwako. Kitu cha kwanza, utupatie kinga. Utukinge mimi na mwenzangu. Alafu kitu cha pili, utusaidie katika hii kesi. Ikiwezekana utupatie hata mwanga kidogo, tujue wapi tunaanzia na wapi tunamalizia. Kwa sababu sisi tuwe wa kweli tu. Sisi ni Waswahili. Hata kama tunafanya kazi serikalini, lakini tunaamini mambo ya Kiswahili, uchawi upo. Yaani uchawi upo kabisa? Sisi ni Waswahili, tumekulia Waswahili. Tukisema tujifanye sijui tuamini hivi vitu tutakuja kupotea. Kwa hiyo tunakuomba tusaidie katika hili jambo. Limetufika hapa. Ni kweli mganga, mpaka tumefika hapa. Basi haki zetu zimefika mwisho. Ma tumejaribu kutumia akili, lakini tunapoelekea tunazidi kusahau kukata tamaa, tunashindwa kiufupi. Japo serikali haiamini ila hivi vitu vipo. Kwa kama tumejaribu kutumia akili zetu tumefeli, mama tumeamua kuja hapa upande wa pili utusaidie. Kwa mganga sisi tunachoomba utusaidie ni kwenye hii kesi iwe nyepesi. Hata tunamtafuta iwe rahisi kumkamata. Tunakuomba mganga. Yaani tutakachohitaji mganga chochote kile tutakupa. Elimaji tuweze kutufanikisha hili swala liende salama na liishe. Maana tunakosa taamani muda mwingine tunakaa tunafikiria nini tunakosa cha kufanya. Kwa hiyo tunaomba tutusaidie mganga. Atia! Shika! Mme wangu. Mhm. Mimi nawazo kuhusu yule mtoto. Mimi naona kama ni adhabu kubwa sana umempa yule mtoto. Sawa, ni mila na desturi ya kichawi. Lakini naona kama ni adhabu kubwa sana tofauti na umri wake. Mimi nilikuwa nawazo tumsaidie. Hana nguvu za kutosha kuli wangu. Naomba uzingatie ninayokuambia. Ile ni mila na desturi ambayo hata mimi nilirithi kutoka kwa wazazi wangu. Na yule naye anapaswa naye atekeleze vivyo hivyo. Ile ni kadhi ya urithi. Umenielewa? Jukumu lake kuwateketeza wale watu ili mradi apate msamaha kurudi katika lile kundi. Mimi naona kama ni adhabu tumempatia mtoto. Kumbuka peke yake hawezi. Anahitaji nguvu zetu zaidi. Mimi naomba tumsaidie. Kwa mimi niko tayari kumsaidia. Ikiwa tu nitapata ruksa yako mume wangu. Na hilo ndio tatizo la kuoa mwanamke akiwa bado mdogo. Unanichukulia mimi ni mzee, yani nimeisha kabisa. Lakini ujue na wewe unakuja huku niliko mimi. Hilo ulitambue. Kwa mtoto mdogo bwana lazima atakuzalilisha. Pa
Afro, oh, Afro mama, mtoto wa Sagana mama. Salamu zangu nakutumia popote ulipo zipoke. Wasalimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo Afro. Mimi sijali mawazo tele moyoni, nina wasiwasi. Nikikumbuka tulivyoahidiana mara ya mwisho, uliniahidi. Tutaonana mapema siku zinakwisha bibie, mbona sikuoni? Afro mamae, mtoto wa Sagana, kaa ukumbuke, penzi ugeukae. Leo kwako kesho kwangu mama utanikumbuka. What is mad brain? Mad brain yetumbukia mwema ziwota. Ikalawia big fish and right mamba. Ikamkatilia two fishes two tubwi. Mad brain is dead. Afro nini nyanga Sagana, usiniweke pembeni mama, japo hapo wengi wazuri, lakini nimekuchagua wewe, tabia yako sawa na sura yako, nimeridhika kuwa na wewe, Sagana unipeleke mama, nikaone wazazi wako, na mengine mengi sisemi, uamuzi na kuachia ya wewe, kijana kuombea kila la heri mpaka siku tutapoonana. Ha! Achia! Kazi yenu ni nzito sana, kazi yenu ni ngumu sana. Mad brain is power. Bora nijikinge mwenyewe kwanza. Namba mnifate. Look at me before. Japo hapo wengi wazuri, lakini nimekuchagua wewe. Tabia yako sawa na sura yako, nimeridhika kuwa na wewe. Nifate. Najua mlichokifuata. Kwa sasa Kibuyu hayupo. Yupo kwa Bikidakwa. Ameenda kupikwa na kupikika ili awe mfanyakazi mzuri wa Mad brain. Sasa poleni sana kwa kupoteza muda wenu. Na kwa muda huu itakuwa mwe kwa wazazi wenu. Naosha vyombo, mnafua na kadhalika. Binti wadogo mnatumisha tumisha kama mapaka.
mganga, tunajua unafahamu kilichotuleta. Tunaomba utupatie kijana wetu kiburi. Hatujai kupoteza muda. Tumoja na mambo mawili. Utupe kijana wetu. Au tutakufanya kitu kibaya katika maisha yako. Tutakugeuza mbwa wa blue. Unigeuze mimi mbwa wa blue? Pumbavu wewe. Kiko wapi sasa mlichokuwa mnajivunia? Nyie ni vizazi vya TikTok. Makazi yenu ni Instagram. Shughuli zenu ni Snapchat. Mapaka kama nyinyi hamwezi kunibabaisha. Visauti vyenu tu vinanisisimsha. Tunataka mambo mawili. Tukugeuze mbwa wa blue. Unamtishia maji bweni kwenye mji wake. Jinsi ulivyo mrembo hivi, wewe utakuwa ni chakula ya kibuyu. Na wewe ulivyo mzuri mzuri, utakuwa chakula ya kizuka. Look at before hadi kwenye makuna jekamu. Kambie ni Alfant kumbe ntembo. Toto wadogo wadogo kama nyinyi, mnaacha kukaa na mabwana zenu. Shule nafikiri mmemaliza. Sijui ni wagandue, sijui ni waache tu mzalilike. Pumbavu. Toto wadogo che kukana bwana zenu. Shenzi kabisa. Chama cha chai, chama cha chai kizuri. Chama cha chai kizuri, chama cha chai kizuri. Chama cha chai, chama cha chai kizuri. Chama cha chai kizuri, chama cha chai kizuri. Chama cha chai, chama cha chai kizuri. Chama cha chai kizuri, chama cha chai kizuri. Jamani, tumekuwa sio watendaji kazi wazuri kwa kiongozi wetu. Imepelekea mpaka tuna maadui katika chama chetu. Kizomo, nimekupa kazi ya kumleta Subira hapa ili tumle nyama. Umenielewa? Ndio mkuu. Na nyinyi mabinti wawili, kumbukeni nyinyi ni wageni katika chama hiki. Nimewapa kazi ya kwenda kwa mganga Madbwen, mmeenda kwa vishindo. Hatimaye mmetiwa mbaloni. Naomba isije kujirudia tena. Tumeelewana? Mkuu, tuliahidiwa sadaka ya kitoweo. Mbona imechelewa? Ndio mkuu. Msio na wasiwasi katika jambo hilo. Nitaenda kupeleka salamu kwa mkuu wangu. Sawa sawa. Safi, vipi? Safi. Naona unapasha pasha. Eh.